بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وبعد بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكوزتا رحمه على الله زمندى النبي محمد صلى الله عليه وسلم وجميع أهل زكي wote wa kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya kiama ndugu zangu kuhusieni pamoja na kuusia na nafsi yangu katika swala la kumsha allah wataala waislam leo kwa mapenzi ya allah subhanahu wataala tunakumbushana kuhusiana na mada ya salauljuma swala ya ijumaa tutakumbushana kuhusiana na swala ya ijumaa hukmu yake vilevile vile, ni watu gani ambao ni lazima kwao swala ya ijumaa na vilevile vile hikma ya swala ya ijumaa na vilevile vile sharti za swala ya ijumaa ili tufahamu ndugu zangu katika imani japo kwa mukhtasar ni kwamba wanaeleza wanachooni ya kwamba salatu ljuma tuwajiba swala ya ijumaa ni wajibu ni lazima swala ya ijumaa ni lazima na wala sio khiyari wa wafrdhuha thabitun bilkitabi wasunnat walijmaa na ulazima uwajibu wa suala ya aljumaa umethibiti ndani ya qurani na ndani ya hadithi sahihi za mtume muhammad ws na ijmac na makubaliano ya wana zuoni allah subhanahu wa taala awarehemu na kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba swala ya jumaa ni sunna hapana ndugu zangu katika imani swala ya ijumaa ni wajibu kwa sababu siku ya aljumaa laiti aljuma, aljuma isingelikuwepo ni kwamba watu wangelikuwa na swali adhuhuri na swala ya adhuhuri ni wajibu kwa sababu aljumaa ipo inachukua nafasi ya adhuhuri ko ni wajibu kwa wajibu na kuna baadhi ya makosa baadhi ya watu wanafanya baadhi ya miji kwamba ikifika siku ya aljumaa kwamba wanaswali aljuma wakimaliza kuswali aljuma kisha wanafika wana wanaunganisha wanaswali ya dhuhuri rakaa nne haya ni makosa ndugu zangu katika imani na wala haifai katika upande wa sheria mwislamu akimaliza kuswali akimaliza kuswali aljumaa ni kwamba hamna tena kuswali swala ya dhuhuri labda mtu amepitwa na swala ya, ya, ya aljuma yeye ataswali ya dhuhuri vile vile kuna tambihi kuna makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya mwislam amekwenda muskitini siku ya aljumaa akamkuta imam sala ya ijumaa inajulikana ni rakaa mbili akamkuta imamu yupo katika rakaa ya pili ni kwamba imamu akitua salamu yeye atasimama atalipa rakaa moja lakini wewe maamuma umekwenda muskitini ukamkuta imam ameshainuka kutoka katika raka ya pili samiallahu liman hamida rabbana walakalhamdu amekuisha toka katika rukuu ndio kawahi pale wewe umepitwa na swala ya aljumaa ni kwamba utaungana na imam katika kile kipengele alichofikia au umemkuta imamu yupo katika tahiyatu baadhi ya watu wanatawadha haraka ima anakimbia amemkuta imamu yupo katika tahiyatu katika swala ya ijumaa imamu akitoa salam unaona mtu anasimama anaswali rakaa mbili haya ni makosa ukimkuta imamu ameshainuka kutoka katika rakaa ya pili hamida au umemkuta yupo katika tahiyatu ni kwamba wewe utas utaungana na imamu imamu akitoa salam wewe utainuka lakini utaswali rakaa nne badala ya rakaa mbili kwa sababu wewe haukuwahi, haukuwahi swala ndugu zangu katika imani hii ni nukta ambayo ni muhimu yatakiwa Tuijue. na vile vile ni fardhu aini sala ya jamaa ni faradhi ya lazima kwa maana kila mtu anatakiwa aswali sio faradhu kifaya kwamba baadhi ya watu wakiswali, wa kiswali wanawatosheleza wengine kama swala ya maiti hapana ndugu zangu katika imani swala ya aljumaa ni faradhu aini ni faradhi ya lazima kila mtu inatakiwa aswali ndugu zangu katika imani na wduhuriwad anha na sala ya ijumaa ni kwamba inachukua nafasi ya sala ya adhuhuri hii ni nukta ya kwanza nukta ya pili ni watu gani ambao wanawajibikia, wanawajibikiwa na swala ya aljumaa au ni sharti gani zinazotakiwa kukamilika ili mtu aende kuswali sala ya ljumaa wameelezwa wanachuni takriban kama sharti 8 jambo la kwanza uislam ambaye si muislamu yeye haruhusiwi kwenda kuswali jambo la pili albulughu kubalere kwa maana mtoto mdogo yeye kuswali kwake sio lazima Ima swala ya ljuma au swala ya kawaida lakini atapofikia miaka saba anaanza kufundishwa kupewa mazoezi ya swala vilevile alal katika masharti yatakiwa mtu awe na mwanda wazimu hana hukmu yoyote wala haifai kuswali vile vile aldhukuria uume wanamume wanamume wanatakiwa waende kuswali swala aljumaa lakini wanawake wakienda kuswali swala aljumaa haina tatizo lakini sio wajibu vilevile alhuria mtu kuwa huru kwa maana mtumwa hayupo huru yeye anamilikiwa na bwana wake ko yule ambaye yupo huru ni lazima kwake kwenda kuswali swala ya aljumaa vilevile alistitan mtu kuwa mwenyeji mwenyeji sehemu kwa maana mgeni yeye sio lazima kwake kwenda kuswali swala ya aljumaa lakini akenda inakuwa ni, ni bora zaidi vilevile vile, sharti lingine intifau ladhar almuskitatu liljamaa mtu kuto ku, kuondokewa kutokuwa na udhuru mtu kuwepo na udhuru mtu akawa na udhuru wa kutomsababishia kwenda kuswali swala ya jamaa ambayo ni swala ya aljuma pamoja na wenzake kwa maana mtu akiwa na udhuru ni kwamba yeye hana matatizo ni kwamba anaruhusiwa kuswali sala ya adhuhuri badala ya swala ya aljumaa na nyudhuru ni nyingi mfano mtu yupo na mgonjwa anamuuguza kwa maana akimwacha hata kidogo huyu mgonjwa ima anaweza akaharibu vitu au labda akawekiwa madripu atavitoatoa au anaweza akaanguka katika shimo au akala sumu sasa mtu anamuuguza mgonjwa huu ni moja miongoni mwa nyudhuru za kutokwenda kuswali sala ya jamaa au swala ya aljumaa muskitini ndugu zangu katika imani na mfano wa mambo kama hayo vile vile hikma mashuruiyatiha kwa nini swala ya aljuma imewekwa ndugu zangu katika imani wanasema wanachooni ya kwamba allah subhanahu taala ameiweka swala ya aljumaa kwa sababu ya waislam waje wa Islam, allah kukumbushana nema za allah taala juu yao na kwa sababu khutba inakuwa ndani yake kuna tambihi kuna uzinduo khatibu anaangalia mfano ni mambo gani ambayo yamejiri yametokea katika wiki nzima ya leo katika mji wetu ni jambo gani jipya ambalo limejitokeza ni mambo gani ya maaswi ambayo watu mara kwa mara wanafanya ni jambo gani ambalo kuna umuhimu waislamu kukumbushwa kuambizana la kufanya lifanywe la kuwachwa watu wajiepushe nalo ahiyo siku ya aljumaa kwa sababu wengi wamejikusanya pale khatibu anatumia fursa hiyo kwa ajili ya kukumbusha ndugu zangu katika imani na vile vile kuhimizana kushukuru neema za allah tabaraka wataala mtu unasiha una afya iliyokuwa nzuri kwa nini usimshukuru allah tabaraka wataala kutokana na afya aliyokupa ukamshukuru allah kutokana na hiyo nema wewe unaswiha unatembea wapo ndugu zako hospitali miguu imening'inia miezi sita miezi nane hajaishusha miguu wewe unatembea ni moja miongoni mwa neema za allah tabaraka wataala wewe una macho unaona ni moja miongoni mwa neema lakini usitumii haya macho kuangalia mambo ambayo ameharamisha allah tabaraka wataala yatumie katika kuangalia mambo ambayo ni mazuri unaangalia mawaidha unaangalia qurani unasoma lakini ukiyatumia macho katika kuangalia taarabu kuangalia miziki kuangalia picha za seksi ni mambo ambayo hayamridhishi allah tabaraka wataala kwa hiyo neema kama hiyo ndugu zangu katika imani yatakiwa watu wailinde na wamshukuru allah subhanah wataala kuwajalia kuwapa neema kama hiyo vilevile vile katika swala ya ljumaa imewekwa watu wanakumbushana mambo mbalimbali ikiwa watu hawajui mambo ya dini yao wanakumbushana imamu anawakumbusha yule mwenye swali anaenda anamuuliza imamu anapata faida na vilevile vile, watu wanajikusanya kwa wiki mara moja siku ya aljumaa kuonyesha umoja islamu, wa uislamu na kuonyesha nguvu kwamba waislamu wana nguvu wakiamua wanaweza ndugu zangu katika imani nukta nyingine shurutu sihat ljumaa sharti za kuswihi swala ya aljumaa wanasema sharti ya kwanza alwakti ili swala ya aljumaa iwe sahihi lazima muda huo umefika muda wa swala ukamilike yule kabla kalkabla ya, ya muda wa swala Sala yake ni batili na yule swali baada ya muda kuondoka vilevile vile swala yake ni batili jambo la pili ndugu zangu katika imani ni eh, aljamaatu fala min munfaridi swala ya aljuma yatakiwa iswaliwe jamaa haiwezekani mtu peke yake akasema mimi ya ijumaa peke yangu anasimama kwenye mimbari peke yake anaanza bismillahi rahmani rahim ndugu zangu nakuusin nakua kama mwehu anaongea na yana, na wasiokuwepo yuko peke yake kwamba anaswali swala ya ljumaa ni kwamba haikubaliwi ndugu zangu katika imani masharti ya kuswihi swala ya ljumaa ni lazima watu wawe wengi na swala ya ljuma ni kama swala ya jamaa yani wakiwa watu wawili na kuendelea ni kwamba swala ina- inakamilika vile vile listitani katika masharti ya kuswihi ni kwamba watu wawe wenyeji katika ile eneo katika ule mji wawe ni wenyeji ndio wanaruhusiwa kuswali swala ya jamaa swala ya aljumaa na vile vile katika masharti ya kuswihi swala ya aljumaa ni kwamba kabla ya swala zitangulie khutba mbili kabla ya swala zitanguliwe khutuba mbili haya ni masharti ndugu zangu katika imani ya kuswihi swala ya aljumaa kwa maana watu wameenda muskitini muda umefika khatibu wanapanda juu ya mimbar assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu baada ya salam mwadhini anaanza kuwadhini Allahu akbar Allahu akbar mpaka mwisho khatibu anapanda juu ya mimbari anaanza kutoa khutba anatoa hutba ya kwanza ikimalizika khutba ya kwanza khatibu anapumzika kidogo kisha anasimama tena anaendelea khutba ya pili akimaliza khutba ya pili na baada ya kuomba dua kila kitu khatibu anashuka alafu swala ina inasimama kwa maana swala ya aljumaa inatakiwa itanguliwe na hutuba mbili haya ni masharti ndugu zangu katika imani ya kuswihi swala ya aljumaa kwa hiyo ndugu zangu katika imani si vizuri unaona baadhi ya waislamu yeye ni mwenyeji lakini anapanga safari siku ya aljumaa ili aljumaa imkute safarini ya siswali si vizuri ndugu zangu katika imani ikiwa wewe ni mwenyeji katika mji wako na unataka kusafiri basi usipangi safari siku ya aljumaa mtume wetu muhamad s ws alipokuwa akitaka kusafiri anasafiri siku ya alkhamisi tena anaenda asubuhi na mapema baada ya swala ya lfajiri anaanza maandalizi ya kutoka hiyo muislamu kama mwislamu ikiwa safari uliyokuwa nayo haina dharura kwamba ni lazima usafiri aljumaa basi usisafiri hakuna dharura subiri uswali aljuma ukimaliza kuswali aljuma basi safiri au safiri siku yoyote tofauti na siku ya ljuma ili mradi mwislam uswali swala ya aljuma faida zake ni kubwa mbele ya allah tabaraka wataala ko hii ni tambihi ndugu zangu katika imani unataka kusafiri jitahidi usisafiri siku ya ljuma unakuta baadhi ya watu yani bado dakika tano khutba muskitini ianze yeye ndio anasafiri sio sahihi ndugu zangu katika imani wala sio mwongozo wa mtume muhammad wasalama allah wataala atuonyeshe haqi tuifate na tuonyeshe batili tuiache mwenyezimungu wataala atusamee madhambi yetu allah tufishe hala yakuwa ni waislam allah tufufue siku ya kiyama بكيان يوم محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم نقوزان قولي تنبيهي قوسيانا نباذي أمام بوا بايو يانوسيانا نسوالا يا الجمعة ما إن شاء الله تتشير سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة المعزفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته